Mmoja aliyejitambulisha kwa jina la Mtumwa Seif jana amekumbwa na mkasa mzito kwa kutapeliwa zaidi ya shilingi 400,000 kama anavyozungumza nami hapa studio. Nimepata mtihani. Mtihani gani mama? Nimechukuliwa pesa zangu kwa utapeli. Kiasi gani? 200,000 nimetoka nazo nyumbani. Nilikuwa na miadi na ndugu yangu, baadaye nimpigie simu tukatafute mashine ile mota. 200,000 nimeenda kuchukua za upatu huko Sogea. Sasa nimepanda daladala foni kufika pale karibu na Kijangwani. Sasa ile daladala ikaleta matatizo, ikabidi mimi nishuke nikakata barabara. Sasa nataka kukata barabara ya pili kuingia Rahale, wakatokea mwanamke akaniita Bimtumwa, Mtumwa Seif. Mimi nikageuka hivi nikamwangalia, kumwangalia nikawa sikumjua kwa kweli. Akaniuliza uko wapi, nikamwambia niko Chukwani. Akanambia unaendea, ngambia anafika hapo daladala imeharibika, lakini na safari nataka kuwahi nyumbani sababu umeondoka watoto sijapikia. Akanambia basi nishike huu mkoba wangu, mkoba huu. Mimi nikachukua na mkoba nikaukama, hata mimi sikufunua ndani, nikamsubiri pale. Kaka kaona muda unaenda. Katokea mwanamke mmoja, nikamwambia nilikuwa namsubiri mtu lakini naona anakaa, bora niende zangu. Nikatoka nikaja zangu, kafuata ile njia aliyokuja nje ya kuja Kinazini. Kufika mbele nikawakuta vijana wawili, nikawauliza kina baba, hapa hajapita mwanamke mmoja na mtandio mwekundu? Wakanambia kapita, mbona muda kakatisha hapo? Mimi nikakata pale kukata, nikatokeza kuna kigereji kidogo pana na mtu anauza kahawa, wanaume wanaume pale na mwanamke mmoja akaa barazani. Nikasalimia nikauliza, jamani, naomba niwaulize, hajapita hapa mwanamke ana mtandio mwekundu? Wakanambia hajapita, hatujamuona. Kwani vipi? Nikasema sijui, kasijaibiwa. Nikaufunua huu mkoba kuutizama, nikakuta mna vichupa. Kufunua mkoba wangu hamna hata pesa, hata ile nilirudishwa na konda hamna. Chafahamu. Basi mimi pale nikaambia nishaibiwa. Kwa kweli kaniumiza. Sasa mchunguzi. Pole, pole, pole. Anampigia ndo bibi, yani makamu tu kama bibi. Nani watoto wangu, skuli na hapa 300,000 skuli, tuna lengo, tunataka tufanye hivi wanangu, tunataka tufanye hivi kwa malengo. Leo yeye anakwenda kuzichukua tu pesa zote kwa jumla, kweli ni vizuri? Na watu chungu zima na ndio pesa za nataka nende nikalipe, nitawalipa nini au nitawaambia nini? Si vizuri alivyofanya, naye ajitume ahangaike kama wenzi wetu tunavyohangaika. Pole, pole. Kwenye huu mkoba wake alipokupa mlikuwa mna kitu gani? Mna kichupa kama maji ya zafarani. Na humu mna chumvi na vitunguu somu na makaa, sijui haya. Hayo ndiyo yaliyomkumba mama huyo. Msikilizaji, kila chenye mwanzo kakikosi kwa na mwisho. Kwa niaba